Leno marhabani, Jumamosi nyingine hapa tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2020 na ngapi 23. Unaweza ukaona hapa time ndio kama hivi. Sasa hivi kamera kama inaweza ikachukua ni saa 2 na dakika 10 tarehe 10 Juni, na ni kitengo cha mashairi unayapata kwa mbali hapa. Tumelipata shairi la malengo ya Migombani. Nuhu Bakari amezungumzia uchumi unaotufinya kweli kweli. Na studioni sipo peke yangu. Kuna wanafunzi muda si sema dakika 10 hivi watakuwa studioni, wametoka Marekani, wanasoma Kiswahili kule, watatutembelea studioni. Lakini kwa sasa tuanze na Ili Dume, huyo ndiye Titus Sakwa. Leo kuna wanafunzi wametangaza habari kwa lugha ya Kibaluya. Utafurahi kweli kweli, mwalimu Sakwa atatufanyia ukalimani. Leo. Na nimefunza ukalimani na mwenyewe. Lakini mambo namna gani? Nashukuru Mungu anasaidia. Jamaa tarajia nini leo? Vitawe. Vitawe. Mfano? Vitawe. Vitawe. Yaani mfano kwa mfano kusema ua. Sasa ua yule neno moja ambalo linaweza maanisha unaona kunaweza kuwa mtu umemtoa uhai. Ua ule wa boma. Boma. Na kuna ua pia ile sehemu ya mti kama mmea. Hayo tu ndio niliyataka kwa kifupi. Na pia tutasema baadaye kwenye mikiki maswali ya ingwe na nini kinajiri kule. Na huyu ndiye Tomkins Baraza, seneta wa kaunti ya Bungoma, Mwenyezi Mungu akipenda mwaka 2076. Karibu sana Tomkins, utarajie nini leo? Kutosha wasikilizaji, ni seneta wa jimbo la Bungoma mwaka 2027. Kwa hivyo leo nitaweza kuwakumbusha wasikilizaji namna wanavyoweza kuipata riwaya ya Vumba. Pili, pia kuna warsha ya viranja ama wanafunzi, viongozi wa wanafunzi katika shule mbalimbali tarehe 9 mwezi wa 7 katika shule ya upili ya Nakuru, na nitaweza kuangazia pia namna maudhui ya ulevi yamejitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Manake maisha ni bembea. Aha. Tulizungumzia ukalimani pale. Lakini sasa huyu ni tukizungumzia tafsiri, nilo baba lao, ndiye mwalimu, ndiye gwiji. Anaitwa Bwana Otiato. Otiato. No, karibu sana baba. Nashukuru sana. Mimi nafahamika kama Frederick Otiato. Nami ni mtafsiri wa lugha ya Kiswahili kwa Kiingereza, ama Kiingereza Kiswahili ukipenda. Siku ya leo tutachanganua masuala ya tafsiri na maadili ya miongozo na kunga zipi ambazo zinahitajika ili uwe mtafsiri bora zaidi. Na ukuja peke yako, ukuja na nimekuja na rafiki yangu hapa. Anaweza akasimama tu kama unaitwa nani? Anaitwa Bwana Juma. Juma? Naam. Wajisikiaje kutembea na wiji lenyewe? Pia unafanya mambo? Mtafsiri na kwa hiyo angalau utasema mawili matatu Ndachangia mimi ni mwanaisimu tena mkalimani mtafsiri. Na tumetembea pamoja angalau mada ya leo ilikuwa inatufaa. Tukaona tuje pamoja ili tusaidie wasikilizaji na ngoja imebidi nije hapa. Lazima. Maswali tafsiri lazima. Ngoja hapa kuga tafsiri. Maana nikimwangalia Tomkins na Sakwa, maswali ya tafsiri. Idari. Hapa ndipo Radio 47. Hapa ndipo.